sijui kama alikuwa anakuja. Naulizaje? Majambazi ni watu wazuri kweli? Majambazi si wanatunga watu kisu kwa tumbo? Ni kweli. Enda, nilikuwa tu nikuulize kama ni watu wabaya. Ama wewe ni jambazi? Wewe ni jambazi? Aishi tu. Acha niende ningoje nishipe watu wengine huko kwa mzituni. Nadumai umeenjoy. Kama unataka kununua credit kutoka M-Pesa, kwenda kwa Telecom, Safaricom, Airtel na Fiber Lines. It is so simple. Just dial *264#, alafu select promo code. Hapo kwa promo code, yaka china hoja local. Ni rahisi, hata kukata kitu yoyote. Na hata kama umefuliza, pato unaweza nunua credit kutoka M-Pesa. Asante.